Bodi ya unyunyizaji mashamba maji imeanzisha mradi wa kuwasambazia wakazi wa rapsu katika vijiji vya Garbatullah ili kufanya ukulima. Lengo kuu la mradi huu ni kukomesha mapigano ya kila mara kati ya wafugaji na wakulima kuhusu lishe kwa mifugo na pia kuhakikisha utoshelevu wa chakula katika eneo hilo. Kwa sasa, mtazamaji, mradi huo wa kilimo unatumia ekari 200 kupanda nyanya, vitunguu na papai. Wafugaji pia wanatumia mradi huo kupanda nyasi kwa matumizi ya mifugo wao na biashara. Familia zaidi ya 260 zimefaidika na mradi huo. So we started with only two farmers. And those two farmers, they benefited from that production because most of the farmers, they didn't know about the pawpaw. But through those two farmers, they came to know and they realized that there's a lot of profit that they have made. Amani iko gombe, iko mbuzi. Sai hakuna mbuzi, mbuzi ni kidogo, gombe ni kwao. Mimi nalima shamba. Na kutunguu, marawe, mahindi, nyanya, yote. Mimi nalima, iko faida. Watoto ya shule na usa mahindi. Na beleka watu wa shule. Kwa sababu ni quality mzuri. Sai tunapata hata ng'ombe zamani zilikuwa zinaenda mahali zingine, sehemu zingine ya kwa mbali mbali. Sasa aziendi mbali, zinapata maziwa kwa karibu na watoto wanapata maziwa mzuri. Upande ya shule pia tulipata increment kwa sababu zamani watoto 100 peke yake ndio wanaenda shule, lakini sasa hivi watoto 350 ndio wanaenda shule. Na tunaona ya kwamba pastoralist wameanza kubadilisha. They started embracing irrigation farming. And they are able to improve their livelihood. And we are hoping with the time the government will be able to invest more projects ili kuinua maisha ya watu wa zero sign.